Mambo vipi wadau wangu wa nguvu, naitwa JIRIWASONLINE Jiliwa. Karibu tena na hii ni JIRIWASONLINE TV ambayo unaendelea kuitegea sikio na kutazama pale popote pale ulipo, hususan Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. Nimekuja na lugha adhimu ya Kiswahili kabisa kukuletea hii mada ambayo itakuwa ni rafiki sana kwako kama ulikuwa na wazo la kutengeneza channel ya YouTube ili kuweza kufanya content na kutengeneza pesa katika mitandao. Asante, make sure kama una subscribe chini ya video hii hapa ili kuweza kuungana nami kila ninapopublish video ili uweze kupata kile kilichojili. Bana, leo tutakwenda kuangalia vitu vitano ama idea tano kuu za YouTube channel. Unapotaka kutengeneza YouTube channel lazima uwe na idea. So nakwenda kukupa idea tano kali ambazo ukizifanyia kazi lazima zikuonyeshe mafanikio na utatoboa kwenye kile ulichokifanya. Kwa sababu nimejaribu kuzifanyia research na zikaonekana pia nikagundua kwamba zinafanya vizuri zaidi. Sasa idea ya kwanza ni kufungua channel inayoitwa Top 5 ama channel ya Top 5. Inategemea utaipa jina la Top 5 ama vitu gani, lakini mle ndani video zako zote zishughulike na Top 5. Hamna umbea wala udaku wote. Unachofanya wewe ni Top 5 tu. Kwa mfano unaweza kusema labda Top 5 makabila ya wadada yenye wadada wazuri, Top 5 ya watu warefu zaidi kama ni Tanzania. Lakini kama utakaifanya iwe brand new ama pia iwe worldwide, unatumia lugha nyingi, unaweza kufanya Top 5 cars in 2021, Top 5 smartphone in 2021, maana yani simu bora, magari bora ya mwaka fulani hivyo. Yani matano tu. Yani unachukua vitano usizidishe. Magari matano unaingia tunachukua namba moja ni kitu fulani unavielezea kwa ufupi, inakuwa imeisha. Watu wanafuatilia mno hizi vitu za top 5, top 10. So wewe don't do about top 10, just concern to the 5. Hiyo ni idea ya kwanza. Idea ya pili, reaction videos. Reaction video na shauli ufanye reaction video kwa internet videos ama kwa internet contents. Kwa sasa hivi kuna mitandao kama kuna TikTok na mitandao mingine ambayo inakuwa ina combine ama inakusanya sana video nyingi ambazo ni za naweza nikasema ni za ubunifu na vitu vingine vya muhimu zaidi. So unachukua video yenye ubunifu, una react ama unaielezea unavyojua wewe, reaction videos. So inaweza ikawa ni hizo content ama video ndogo za kwenye mitandao kama za TikTok, ama inaweza ikawa ni video za wasanii za nyimbo fulani ama music fulani, unazifanyia reaction. Reaction ni kuzisummarize, kuzichambua kiundani, kutafuta maudhui na uhusika wa ujumla katika hiyo video husika. Sasa hii inakuwa ni zaidi kwa sababu kwa mfano ukisema utafute content za reaction videos, ukasema ufanye reaction za TikTok, ni rahisi sana kwa sababu kwa muda mfupi tu utakuwa umekusanya video nyingi sana. Na ya tatu ni kufanya review. Review hii inakuwa ni kufanya review, kwa mfano baadhi ya vitu vikitoka, kwa mfano kwa kugundua labda kuna kitu fulani kimetoka, let's say sasa hivi kumetoka simu mpya ya iPhone 13, lakini pia imetoka na simu ya Infinix ambayo hii ni Infinix Note 11. So unaweza kaingia ukazifanyia review, ukaangalia vitu gani hii nayo hii haina, unazicompare, alafu pia unaelezea ipi inabeba kitu fulani. So si lazima kucompare kwamba hii na hii ipi ni bora, lakini kuelezea vitu vinavyopatikana ndani ili mtu hata anayekuja kutafuta anataka kununua hiyo simu, ili awe wa kwanza kuja kutazama video zako na kuweza kuzifanyia kazi ili kuliendea lengo aliyotarajia. Idea ya 4 ni movie short story. Unakuwa unaangalia, kama umeshaangalia movie kali za love story za vita, unaisummarize kwa muda mfupi. Kwa mfano movie ni ndefu, wewe unaielezea ile movie kama ilivyo lakini kwa ufupi. Kwa mfano kama ilikuwa na risali moja, unafanya unataja matukio muhimu tu ili angalau ichukue dakika 20, 30 ama hata lisaa, lakini kwamba ile movie unaisimplify katika maneno na kuelezea kiundani wake zaidi. Lakini na ya tano ambayo pia ni ya mwisho ni cloning channel. Clone channel ni kuangalia, kwa mfano unataka ufanye mada fulani lakini hii mada kuna mtu anaifanya na umeiga kutoka kwake. So cha kufanya unaweza ukaiclone. Jinsi ya kuclone ni kwamba unajipa jina kama la yule mtu. Kwa mfano ukiingia YouTube pale ukitafuta Diamond Platnumz, kuna watu wanajiita Diamond Platnumz, wengi wana channel zao na sio Diamond Platnumz. Lakini akiwa Diamond labda amekaa muda mrefu hajatoa nyimbo, anachukua nyimbo ya Diamond Platnumz, anaiflow pale, anachukua kinyimbo chake chote, anafanya edit cover juu, anaweka kama ni nyimbo ya Diamond Platnumz, kumbe si Diamond Platnumz, ni nyimbo yake tofauti na ile ambayo imekusudiwa. So ameclone jina la Diamond Platnumz. Ama lakini kama katika kuclone, kama una experience zaidi, kama una uwezo, unaweza ukafanya cover, hata ametoa nyimbo fulani unaifanyia cover, alafu then unajipa jina lile kwa sababu ya kwamba usichukue content ya mtu ambaye itakufanya uwe na copyright claims. Make sure kwamba unafanya additional kwenye hiyo content unakwenda kuitengeneza. Asante, ndio JIRIWASONLINE Jiliwa. Usahau kusubscribe, kulike na kushare Facebook, Twitter na Instagram. Ni cheki kwa JIRIWASONLINE TV. Oh yeah.